Hey, mambo zenu, karibuni sana kwenye channel yangu. Natumai mnaendelea salama, heri ya mwaka mpya. Nimefurahi sana siku ya leo kuwaletea hii video, na lengo la hii video siku ya leo ni kuhusu malengo yangu ya mwaka mpya kuhusu nywele yangu. Na kuhusiana na nywele yangu ni kwamba malengo yangu mwaka huu ni tofauti, kwa sababu mimi hapa nilipo kuhusu nywele yangu, niseme kuwa kuhusu urefu, mimi mwenyewe hapa nimetosheka na urefu mahali penye nywele yangu ipo. Kwa hivyo vitu vingi ambavyo nitakuwa navifanya kwenye nywele yangu vitakuwa ambavyo vinatakikana, yani vinazuia nywele yangu kukatika. Yani nataka kuhakikisha kwamba nywele yangu inabakia pale pale, haikatiki. Lakini pia ikitokea kuwa itaongezeka, pia nitafurahi. Na pia nataka kuhakikisha kwamba nywele yangu inaendelea kuwa nyingi, inaendelea kunawiri na kuwa na afya nzuri. Na nitafanya hivyo kwa kuhakikisha kuwa ninatumia products ambazo ni sahihi kwenye nywele yangu. Na pia katika huu mwaka nataka kuhakikisha kuwa nywele yangu inakuwa na unyevu wa kutosha. Na pia natumai kwamba unyevu unaweza kuwa baadhi ya malengo yako huu mwaka, kwa sababu unyevu ni kitu cha muhimu sana. Bila unyevu nywele yako inakatika. Kwa hivyo nataka kuhakikisha kuwa kila kitu ninachokifanya, nataka kuhakikisha kwamba nywele yangu itakuwa na unyevu wa kutosha. Pia na pia nataka kusuka, kwa sababu mara nyingi huwa sisuki nywele yangu, lakini huu mwaka nataka kujaribu pia nikaweza kusuka suka, kwa sababu mimi mwenyewe huwa najikuta yani nimeboeka haraka, yani wakati nimesuka nywele. Kwa hivyo yani sikai nazo kwa muda mrefu, lakini nataka kujaribu, kwa sababu ukisuka mitindo ambayo sio haribifu inakusaidia katika kulinda nywele yako, na pia kuhakikisha kwamba nywele yako inakuwa salama. Kwa hivyo pia nataka kuhakikisha kuwa sitafanya chochote ambacho kitaweza kuleta uharibifu wowote wa aina yoyote katika nywele zangu. Na pia nitakuwa nakuwa makini sana. Pia unajua nina kitana ambacho kinatumia umeme, na wakati mwingine najikuta kwamba nakuwa na mazoea ya kutaka kuchana nywele yangu kwa kutumia umeme kwa muda mrefu, na sitaki kufanya hivyo. Pia nataka kupunguza. Na sijui una malengo yapi kuhusiana na nywele yako huu mwaka. Nitafurahi sana kama utashiriki nami pale kwenye comment section. Na pia unaweza nitumia ujumbe, pia unaweza nifuata kwenye Instagram kama una jambo binafsi pale Instagram, unaweza ongea nami. Na asanteni sana ambao umekuwa nami mwaka uliopita, na tena bado mko hapa. Asanteni sana, nashukuru. Na pia asanteni sana kwa wale ambao pia mmekuwa nami kwa muda mrefu. Na kama siku ya leo ni mara ya kwanza kuja hapa, au umekuwa ukitazama video zangu na hauja subscribe, na kumbuka aweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandika subscribe. Hapale chini subscribe, alafu pia kaweze kulike video na kushare na kuacha ujumbe sehemu ya ujumbe imeandikwa comment section. Asanteni sana. Kwa hivyo hayo ndio malengo yangu ya mwaka huu. See you in my next one.